Wakiniuliza kuliendaje ndakuruka kipetero. Kagogo atavufuka. Akupiga risasi. Anko hatuna pesa ya kutoa kwa ile harambee ya kanisa. Mungu hayuko ICU. Wati anagojea tumchagie. Funga hiyo mlango kwa sababu ataingia. Unafikiri wenye tumefungia wanasikiaje? Nasikia kumesa misimali. Wakiniuliza kuliendaje ndakuruka kipetero. Kagogo atavufuka. Akupiga risasi. Ati mesemaje? Kagogo tatuanga. Wicked stories. I'm above to that. Siamini umeniambia hivyo. Hii TV sasa itafugwa tena. Utafuga hii sasa. Ujiga. I think my brain just committed suicide.